Wote wapo chui 7,000 pekee waliosalia huku 1,300 wakiwa nchini Kenya. Mnyama huyu anasalia kuwa kwenye hatari kubwa kwa kukosa makazi maalum na vita baina ya wanyamapori na binadamu. Shirika la wanyamapori nchini limemwokoa Kisui, yani mwanachui, katika kaunti ya Garissa na kuhamhamisha hapa Nairobi. Sasa Kisui huyo ataishi katika makazi yake hayo mapya, kwani hawezi kuishi mwituni peke yake na ataishi kwa kuchungwa na kwa ukaribu sana. Alifanyiwa vipimo kadhaa vikiwemo vya wadudu mwilini, joto mwilini na vidonda. Kwa umri wake mdogo, Shabel atahitaji kula nyama na kunywa maziwa kila saa 4. The nearest KW station, they can just leave them in the wild, but then observe them and report to KWS, so that the KWS will monitor and determine whether it's necessary to rescue.